So now FOJ inahitaji kufanya ni kutengeneza a clip, alright, kuwaelekeza watu how to do the different exercises. Nataka nifanye kitu ambacho watu nyumbani wakiangalia naweza kuelewa kwamba okay fine, kuna hii, kuna hii, kuna hii. So basically, kwenye volume 1 kuna I have a 3-tone scale there. Kwa nipe lip rolls kwenye hiyo. Alafu tuende nayo, so let's just take it easy, breathe properly, let's just keep moving. Now, are you ready for that? Okay. Thank you.
Sasa hivi tufanye hum hii hapa. Okay, let's go. Lakini una add F inakuwa fi.